out. Upepo una mamlaka. Haya, come out. Come out. Come out. Yes. Yes. Out. Pumuka ndio. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, tumuka ndani yake. Kuanzia sasa. Ninavunja kila roho za kuzimbia sasa. Out. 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 Yes. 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 In Jesus' mighty name. Pumuka. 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 Moto wa mtakatifu. Moto wa pepo nani? Fire. Fire. Fire in Jesus' name. Fire in the mighty name. Yes. Come out. Aya. Simama nyuma yake. Yeye, nyuma pepo yeye. Wewe pepo njoo hapa, mlete hapa. Anataka kukimbia kama sasa huyo. Kama sasa mlete hapa, mlete hapa. Wanaume pia njooni huko, msaidiane. Simama. Wewe wewe. Wewe. Wewe, hebu mmoja mshike mkono huu. Shika mkono huu. Ehe, na mwingine huyo. Asiwe tutoke. Wewe. Haya. Wewe wewe nani? Hebu sogea hivi unampiga huyo. Haya, wewe. Nani kwa ndani yake? Wewe. Haya, nenda namna hiyo. Mwachie ni mwachie tu. Halala hapo chini. Fanyia operation. Kila nguvu za giza ninazivunja ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Toka kwenye kisasa. Nguvu za giza zote. Toka ndani. Yes. Naachilia operation kwenye tumbo lako sasa ndio. Operation, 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 operation. Pumuka, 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 pumuka. Fire, fire. Kwa jina la Yesu. Yes. Kila roho za adui nazipunja ndani yako kuanzia sasa. Punjika, punjika. Ndio, ndio. Unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Kila tatizo kuanzia leo na kufungua. Be delivered in the mighty name of Jesus Christ. Yes. Out! Out! Ninakuweka huru. Yes, yes, yes. Nakutoa mahali ulipokuwa umekweka. Ninakutoa, ninakutoa kwa jina la Yesu. Yes, nakutoa. Out! Out! Yes! Come out! Kwa jina la Yesu. Kila mungu ndagiza. Achia! Achia! Unaona macho yake? Nguvu za giza ziko zimekaa ndani yake. Naona macho yake hayo. Yanapocheza cheza, yanapocheza cheza. Haya. Kuanzia leo nimekutoa huko. Wachawi wote hawatakuona tunasimama. Kila mamlaka ya nguvu za giza. Out. Out. Yes, msogeza hapa. Haya. Haya, hii ni nguvu kubwa. Mwachie tu. Mwachie tu huko. Kuna mapepo ameshika hatima yako, hata hiyo afya sio ya kwako, hata hiyo afya sio yako tena. Eh, unaona? Mapepo yanataka kukusha ngumi na nabii. Unaona? Haya. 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 Wewe ni, wewe ni kuna nyake. Wewe ni kuna nyake. Haya. Huyu ndio mchukula amechukuliwa kawekwa kwa kabisa mbali. Amepokiwa. Haya, na kutoka kwenye makaburi. Kutoka kwa makaburi. Na kutoka kwa makaburi. Yes, kamata ni hapa. Kamata ni hapa. Hii vuruku ndani wanaume msike. Msikilieni. Msike huko na huko, mwingine mkono huu, mwingine mkono huu. Ehe, namna hiyo. Sasa naachilia moto. Fire! Fire! Nimesema toka ndani yake. Wewe ndio nguvu. Wewe hapa kwenye ndoa ni kwa mishida. Sio hapo. Fire! Fire! Yes, mwachie, mwachie, mwachie. Haya, kwa jina la Yesu Kristo, ninawateketeza wote kuanzia sasa. Na pepo mzimu ya kila aina, niwe mshikilia maisha yake. Achia kwa jina la Yesu, ndio. Hawezi kushindana na Mungu. Wala nguvu ya Mungu. Moto ulao. Yesu ni moto ulao. Hata sio gani? Siku zake zinabadilika. Mungu anamfungua.